Boum! Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu de Wumbay Kim Juha Wanono, Monsieur Law Wanono, Hohanza Hahirob Ben Alamin, Nyezim Lihirna Baraka, Hekudulatillahi Yamnyezimungu, Yahifadhi Owakomoro Wansipia, Yarihifadhi Haswansipia. Un message le très important. Nanzuni Abebano. Cha Rahe Jaka rendissait messager à Hat. Harmom Juamuroni Bajananim Tsangani. Nana Huirungujani no Basha. Ya mzee wa hatu, fundi watu, valahi watu, ikao hende na urivadingo. Yujula hele zina la Benali, Nyezi mgu na mrehemu, ya mlaze vajema, huhanzahi robbala alamin. Raru janjarme mesaji kao, dunanzonje ni abivano. Gambi omu na tlanga, wafundi watu, mzi wa hatu, yapu harma omji wa moroni, hoba jana ni mtsangani, nana hui rungu jani no basha, yari lole ya hubasha, ujula hele zina la benali, fundi watu, yari somesa, yaka usomesa aliansi, ikao, ava sarzamba o, harivadingo, mungu jomrehemu, ya mlaze vajima, ya mhufirlie, dobyo mhuna tlanga hosumu wanahe, ikao, waudu wanashi watu, umrani, hobasha, nana emazimejiwa he, owahu watu, dobyo mhuna tlanga hosuni ma yifamia hahe, nomjiwa moroni, hobasha, nomtsangani, noirungujani, nobajanani, hamzu watu benali, nyezi mungu, na mrehemu ya mlaze vajema ikawa usiku wa leo de la part soit fatukaya mzi watu shimeji watu mhu watu ya parmu mji wa moroni benali hende na uribadingu dove muna tango sunimwa yekomori kamil hakawa iha faidi shekomor hakafundi hakausomesa hakafundi hakausomesa universite hakausomesa lise hakausomesa alliance Hazaya wana hubasha, humrani hatu, uwanaha ya waza ya waza hubasha, ikao yefundi wangu, haka unanza, haka unika konseizi nji, ijaba sarzamba wa mnyezi mwa mtamani. Yeni baba nukwambia kama nada mwishe ntsihingu, mnyezi mwa mkufirli ya mlazi wa jema, huhanzahi robbala alamin, walikum islam bienvenu. Mnyezi mwa ya mbushire mbebo, heru honji maika mnyezi mgu ya mba, na uwe mhu na tlanga, haruma emtola kahahe, mzadzahu wana hahe, ulei hubasha, kualu inna lillahi, wa inna ilaihi rajan. Rujuanza rkaze eza hepibu, ya hezi ntabuhu za humra ya wabasha, boom meso le konseye, hirayli huwa fatiunu, tina ujuan huamba, Changarjouza balmeze video zijao. Sheka oblijo mandoni. Revire husuni mwa wafatikao. Wa mzi wa hatu. Mhu watu. Shimeji watu. Ya parmu mji wa moroni. Mese Benali. Ya kausomesa alliance franco-comorienne. Ikao haka usomesa universite. Ikao haka usomesa holise.
nyezi mgu hamtamani, dobe mwono atangu somwe famia hini mazime juahe, nane wa mji wa moroni, nane kumori kamil, nyezi mgu namrehemu, ya mlaze vajema, ho hanzahe robba la alamin. Watukufu, gamju haruma e mesaji kao ya hangu, ilo très important, ika manzonrongo ze o wakumoru ntipia. Wakati kao ngasi hunu faranta, gasi hunu faranta, rangu asuli jusqu'à maintenant, rijuhanza kema na mkomori mjana, merci beaucoup, grand monsieur. Yema na mkomori mjana, walezane endetro, hunu manga, ya huwa ze wahatu, wa alepoku, yema na mkomori mleo, haunia ukavumi ya reveye. Mesaji na nzo lanseba unia wanadamu ikawa walu na rohombi. Haukari johanza kaya mkomori, abasa ya mkomori, wa abasa. Ne mwana mkomori ya zala abasa, ne promosyo ilu abasa. Wadwele wa ya uka, wadu joka ya haufanya hazimanga, mruyeka ni mbalu kwa mba proje. Ye proje hinu, ye mru usimbu ho haplonji, na enge na situasyon. Ye mru usimbu ho hahazi, aina ya hazi unufaransa. Yaduka na mbalu kwa mba proje. Ye hinu maulu ya jirume. Haka wa hindi, yani neze kabila zinwa jina unufaransa, o winji wao, wabuwa ze snack, wabuwa ze post cafe, wabuwa ze magazan, wafanya zinji, ramboka se son des étrangers unu Marseille. Leo alhamdulillah. Leo alhamdulillah. Rihundu mana mkomori. Jelikaga wana wakomori wenji, wabuwa busheri, haruma emira ya hatu, flispiati, gabu wabu waze restora zaha, ongar shukura waze juhudi, gabu wabu wa wanahazi, ye mkomori mjana, tside mkomori mleo. Ye mkomori mleo haunu ya ukaya, vomye ya reveye, ya juhi haunese ukaya, purkwa ye marabu ya shindo ya jende ilambiyo, na huntilo haonge harumati ya kijani, ya buwa hazi, wanadamu waenda o, o wahindi waenda o, o warabu waenda o, wende ili hau motive ila hazi, hawenda uka, e kama wenda armaze hazi, za huwa hindi wansi pia, o warabu neze kabila zinwa jina, ni uona ze kominote, wa ukasha na mboda, watenganye mihono, ili haumshangilia, ili hauhimiliana, na boka batu wanadamu wako ujirenda nai, monziani hamandao, seka ili saji maesha, wa uhimiliana, purkwa mkomori ya leona rohombi, Gasli Manyanyasi Darkawi depuis fin 2021-2022. Darkawi habuwa magaza, wa yabuwe libi resto. Ikawe magazi ya alimentation, ya ibuwa boulevard nationali. Rijuhanza wa kumori wenji, walo hunufara ntsaa, haswaswa duwa na zala wanu, walo jua ya ukaya hunuri liyo hundo mohatu, nana kumori do mohatu. Garjo ujua ribuwe hazi, rilenge wana wa kumori wafanyi hazi. Gamabioni Darkawi mwanadamu hindi. Tina unji ya harume biografia ha. Normali niambi. Shanga mambo usiku Darkawi. Namu wana pula première fois. Darkawi ha niwono. Yowu niwona. Sha fin 2021-2022. Tiviri vanu boulevard national. Bada yowu niwona harumaze rezo. Yowu isha zonu kuhamba. Hanipara. Hakarma emagazekawi ya buwe alimentation. O wakati yenda ya renge nyumba. Timuhundu haja ya sima na penture. Hanipara. De mwenye li diresto. Hanipara. Haba tuhamp. Sa va, tu va bien. Ami huona. Ijitadi ya haho. Nizo ukuhamba. Nyezi muna ujazeheri. Shaa. Njohanza. Unjie hunu nifanyo hazinu. Eni njie nifanyo. Niwone ye proje kao. Duyalo ni umwone. Tinjia. Bala walo ye li diresto. Wakati. Rahaye jaka. E jaka magazan. Ya alimentasyon. Si tu l'as dit, si hundu zeni pando zomuoni zipula pia. Zeni pando zipula. Kabajaka hata, c'est-à-dire mama hala ni waka biro. Haziza administratif. Hanjomo ni hula, hupula pia zeni pando, mabrike sima yimjaya. Hanambia banu inu tirenge, gamanzo ni buwe magaza. Ya udo huza zingru, nrovi, mihogo tusa. Je suis le seul et le premier Comorien. Darkawi anipara nanjia. Homoni,
Hero honje mamnyezi mgu ya mba haoni ya ukanda ni pare tulamu. Dazi ni ya kufanya ni zi ya kuhamba. Yonke nishakawe mduwa rohonjema. Chinjia hula nabiangalia, tionuhu mweni hula, hupulwa, hulanganyi waze, hupulwa pulwa ye, eze ani, ye ze nipando, hanabia vanu, utirengenyu bainu, gamanzo ni buwe, magaze alimentasya. Saba pita, eske tu va y arrive, ushide ulengeze nyumbainu humweni hunu, heli hapulwa, ze nipando, heli waranganya. Zetiyo, yeze fili, hupula pia milima ya magaya ya jaufukoni. Hababanu tirenge gamanzo ni buwe hazi. Ni buwe hazi, ya maani ndo huza, majimbi, ngovi, ntuhole tusa. Saba pita. Halafu hanambia mahali sikau ya unga joka prive. Tina uja uya babanu, harungoza haya ni konfie. Yanongoza haya ni konfie. Ikaori zihadis. Simambi, eske tu pense que tu vas y arriver? Na mangale nyumba ya pula pia zenyi pando. Yaranganyo aranganyo zenyi pando. Wapi, un mois, deux mois, hani para tsende tsende tsundu hula pia. Husimantewa, hurengeziwa. Saba piti, masha Allah. Mnyezi mgu na jaili haziwa yandisa, yitimu. Kawajabi la même pas quelques jours. Ganjo ou bloqué Moluka. Contre fantôme que tu viens de dire n'importe quoi. Amjo ou bloqué. Ok, va te soigner au cinéma. Tijati hundu. Harengeza ou la pire. Mahalani kaoye ye di akau poua homoni. Ya poise ni pando. Ya arrange. Zenongo zon si pire. Wakati ani panane dena ou la satimizi. Sebe masha Allah. Hero hom nyezim guyamba. Neni anjema mnyezi mgu ya mba ya investisse plus 200,000 a 200,000 zama pesa ya rengeze nyumba yu ya buwe magaze alimentasi. Wa usuku ya buwe magaze hani para mitulam. Tede tifanya pib raili wakumori wanji wakaudo mbiraba la wahenda haruma ze magaze za huwa hindi uli ya wahenda wankuraje mwana mkumori ya buwa hazi ili anjeendele. Rende lifanya mesaj alhamdulillah wakumori waisha wakawenda abu. Heze baraka za mgu na mtume. Mnyezi mungu ya mbayo ya roho njema ya badarkawi. Ninisiativu ya irenga. Ya buwaye magaza. Depi dolo dobi. Rangu mandoni. Mimi raheja ka magaza. Hula hapula zenyi pando. Zenyi pando za jaya hofu hondani. Na kaulomba ukaya. Eske il va arriver de faire ça? Si mpoze suana. Wayeche ya bale wangu. Wajua repare. Ni wonezi habari zonsipia. Ni heli yeye ya jaye sima ila ya mjaya. 24 sur 24 akamundabo ili ya fanya hazi. Ya rengeze ili ya jabwe zaziza. Ya jabwe magazi ya alimentasya. A boulevard national. Pour la première fois. Karjaba kawatu onrobu wana magazi. Mnyezi muna wajaze heri. Ya buwa magazi nku. Vo mnyezi mgu heron honjema mnyezi mgu ya mba. Ya mkusudi ya darkawi. Nalidi ya mrumsha hari. Heze roho mnyezi mgu ya waba. Washindi wa arrive. Ye magazengi wabonge na wanuingi. Wakumari wafanyo hazi yabo. Wakumari wafanyo hazi yabo magazi ya alimentasyo. Fin 2023-2022 de yabuwa ya hazi ya hai. Lidi stock de zil. Mnyezi mgu baada hamtukuza. Heruho mnyezi mgu ya mbadarka wane mrumshi. Ye magazi ile ijaibulo. Ye ameliore nge avanseo. Wakumanu kwa endao, zenungo kazende liyao, wakumanu kwa fanyo hazi. Aba sari zambao, meme pa 3 mwa, vala walo iye aniye magaze alimentasyo ya ha. Harenge nyumba, le fuko jindwa jina la kamnasan, ha investise plus 200,000. Harengeze li diresto, ha hulu tu le materyo, ye li diresto ngyo yao, nga endao. Harenge wakumanu 12, ya wana wakomori, wafanyo hazi yabu. 12, wana wakomori, wafanyo hazi yabu. Gamju haba zelo bezani sesemu, owinji, wawu kwa tufanya kwa tina kiltas. Nguwa deklari hawa deklari, wahumre kiltas. Winji, hawa deklari, nguwa deklari, wahumre kiltas. Harumu magazi ya haa, ya lidi, ya resto. Wabuhe wakomori, wafanyo propagandimbi. Ili wamenye, kumkua, vala ila tia hae, ila ya marabu, ya latif.
Subhanallah, vanodaike marabu. Par exemple, de yaibuwa, yarenga wa common, hau warabu wanjua boze magaza, warenga wa common, sojuamba mashallah. Shaza njima zahem common. Hero honjima mnyezi mgu ya mba, ya buwe magazi ya alimantasyo ya ha. Rendo nafanya 3 ans, yarenga wa common riyabu wafanyo hazi, darkawi na lidia. Mnyezi mgu hezero honjima mnyezi mgu ya waba. Yajaya wabulia. Na nisiativu ya saya, wabuweni diresto a volonte. Wakomori waendao, walo Pari wajao, walo Bretani wajao, walo Omalani pia wajao yao. Walo wakomori kumena waili wafanyo hazi yao. Haidi mru ya libwa onro. Yesi tuwanada muabidiri muhimidi yeri shukurere mwembeledua. Ye mwanamkomori mleo ya juhe. Ya fanyani za ufanya ili rido jokaya zemalizatu tutuendo henda harumada. Zemalizatu tutuenda nendela dozina tarma shuhuli. Chana rifanya tu pour tu riproteje ye mwanamkomori. Ili mwanamkomori maudu ya avansa kejize kabila za mwajuna. Chana wajue wanadamu wanzaro hombi. Wadu hambaba la ila restaurant. Ila tia hahe ya latif. Ila ya muhidi ya latif. Uli ya uhimidi ya. Rimshukuri, rimombeledua, wa usiku ya kaunogurewa, yeli diresto, haparuwa kumorwanti pia, wende. Mende na kaya wana kaufilme hepa ja kumorinozi. Mwono ka yeye, ne mrumsha hae, ne famia hae, walo Nisi, nualo Marseille, wende ya wanti pia, mashallah. Kamjao na hatama ni mhindi, ni marabu mzima mamona haruma ya inauguration ya heresto ya ouverture ya heresto sha mwono wanrohazi wakumoli warengwa yabu wakayabu mwone mrumsha hae ne famia hae ya darkawi ne famia he mrumshe wakayabu sukwa ouverture eske mwono mhindi eske mwono mhindi eske mwono etranje wa usukwa he ouverture mwono wakumoli na darkawi ne mrumshe ne famia darkawi ne famia mrumsha darkawi luwa kaya wa sukwa ouverturi raili waonesa ya ukaya ye mwana mkomori mjana tini mwana mkomori mleo ye mwana mkomori mleo na reveye ya lamuhe ya jirume garu hunro mali jo wahindi wanu o wahindi wanu kwa tina warikaza ye matranje kwa tina warikaza karikara duwando hukana baraka karikara dhondo hukana baraka. Raka wanada muhanzana. Rankurajeana. Rahunramana mkomori. Shababi. Yafanya hani za ufanya. Yatuwa na wakomori harumatambu na ushomaji. Yarenga wana wakomori watimizi kume na waili. Wafanyo hazi harumaze magaze zahe. Yabonga juaba kume na watanuhenda. Wafanyo hazi haruma ye magaze d'alimentation. Wafanyo hazi haruma ye li diresto. Olyo yohamba masha Allah. Shangabu wakomori kweli. Mfanyo propagandi li mumenyeleye. Shaka mna ushinda. Hauke mwanari emanzari viki mnyezi mungu. Emana mnyezi mungu ya nikalidia na darkawi. Wende hata wabuwa ye li diresto. Dabu mnyezi mungu ya unaukazero hoza hao waili. Gazanza nao kwa tuambila na nrabo kwa jabili ya na hafitno mnyezi mgu habehe baraka hajainla wabuwa li diresto badala wabuwa magazi na alimentasyon ikanga mwenda bunyo tipia sumone sani wii mwana memfata hafata bahiru johanza wakumono tipia o wenji hani mwakane proje yafanye jadarkawi jawasaya sha mkomori do ujuho yafanye propagandimbi ya menyele mwanya nyaika mnyezi mgu hasa hamtukuza mkomori do ujuho ya nzi yafanye publicitembi ya menyele darkawi raili ze swala ya swaliyo neroho njema mnyezi mgu ya mba daende mrumisha heba nda uangwakori ya mnyezi mgu wapoteje ngoba hanu wazima wadunga na hamahaba na nyanzo na nisiativu waibale uwaili mnyezi mgu hawanika hikma wafanyao hazi yabo kamtuo na wahindi. Kamtuo na maetranje tuka yonti. Remagazia hii alimentasyo wa kumori. Remagazia lidi yeresto lidi
wa Komoro. Eske kamtu himidi ya mashukuria. Shabada langa manzu harim latsema klia watsende. Gamjuso propaganda bishanga lamba. Ikaitsuka nyiwandu wa resto. Nyiwandu wa magaze. Mlona aktivite. Manzo menyele mkle fitna la manyanyani ya renga wa Komori wa rovu wa fanyo hazi. Heze maliza hene mrumisha haa. Yatsubana zemali ndala tsa Komori hanso hole. Tsuka kakwa na ufanya mwajo ufanya. Shahono ya ukaya vomye. Rifanyo jwanro nwa jina. Walu hunufara tsa. Walu wabuwa zehazi. Jo wa hindi. Jeze kabila zinwa jina. Yike mlango ya huwa Komoro wenjo walu hunufara tsa. Hai ni mdu ya fanya tu pur tu hata ya perse. Ni mdu ya fanya hani za ufanya ya perse. Izo nizo darkawi na lidia wafanya. Mkomori ya buwahazi. Ya renga wa Komori kumena watano. Rangu harume magazi ya alimentasyon. Huja harume lidiresto. Wa Komori warufudu wafanyo hazi. Gawabuho wa Komori wadota fitna. Vanuba ike yamba mhindi. Par example. Wanga wa hindi waluhunu. Wabuwa magazi za hao. Walu ya buwa jereo. Naboka nguanza wangu. Waurenga mkomori mzima hazini. Ili wende wa Komori. Wayi mkomori. Ya renga wa Komori wenji, wansi pia, ya investisi semaliza ha, ya renga wa Komori, wafanyo hazi yabu, mwona o, ni majaru mweli diresto. Shabadu hamba ukaya ashe ila ya marabu, subhanallah, mimi ni juwa udarkawi, ni amini ukaya mide mwanyanya, manzanuahi, ikawo, raheja kaya buwa ye magaze ya alimentation au wakati ya kantravo ya ka upuwa hula pia ya rengeze je suis le seul et le numéro 1 ya ni parananjia ya ka unonesa ya hazi ya fanya uhomoni ya ka upuwa zenyi pando za pula zonti pia rema plafon raimo pia hanambula nambula ya ka unambia tulamu ya nyumba inu tirenge ni buwe hazi vana même moi je me pose des questions putain heli ya nyumba inu bodarkawu ou ya poulo, ze ni pando, ya poulo ze poto, ze fili, zon si pia zaranganyo. Eske ngo joshida ou repare nyo bayi nubu ya zivano? Haba turam, hayini ya amini mungu, mnyezi mungu msaidia. Si amini mnyezi mungu, gamfanyo proje yinu. Hanebe turam, ye proje yinu bayi nyo ganzo dan le 5000 kelke. Saba pita, mnyezi mungu na ujazehir, ushide uwasuil. A vre dire mimi, tika ujipose beaucoup de questions. Eske elle va y arriver, badam Komori ye kangu bonlongo yo himilo hashar. Ye Komori yo himila manyanya hashar. Ye ka soutene manyanya. Ye kanza manyanya. Ye ka himili ya manyanya. Tikambe, eske darkawu il va y arriver? Dieu merci. Bandadene mrumche. Wabeliana hakweli na mahaba depuis. Mnyezi mungu hawa ni kebaraka. Ye magaza. Wahimisa ya nyumba. Warengeza. Tsende tsiwono tsabe masha Allah. Kawajabila même pas quelques mois. Tsiwono wajaza. Ila magaza. Beaucoup de trucs. Zen tsuhole. Ye mihogo. Ye majimbi. Ye zenrovi. Zijaya. Hayi. Subhanallah. Leopadobu hawana damu hariba langwa fanyao fitina. Badale ya nkurajiana. Ranzane. Rivenzane. Garuhunga ukomantari za kibatani. Na mesaji za kibatani. Shawallahi na mnyezi mgo. Gamjodore ngaze komantari za hanyu. Noza fiche. Neze mesaji za hanyu. Ne madina ya hanyu. Rudomo nisankanyi duwa nadamu mlonaro hombi. Mtu hanze mkomuri ya vansa ulaya. Kamkara dhiraka wanadamu. Waudo shukure na uhimidia. Owangonwa jina wajo uju hawafanye. Ika unga shukuri yao o wapari wajao hunuhena usiku. Harmeni diresto wa membelao zenua. Yuki shen libri de Komori bonjour. Gar shukuri yao o wanadamu. Ika wapuhau walao Bretagne, walao Lyon, walao Nisi, walao harme Faransa Kamil. Ili waje wa visite waone. Eske zinu luona sur l'internet, sur TikTok, sur Facebook. Zinu kweli. Gari wa shukuri yao. Gari himidi yao. Mbwa nkuraji manyanya. Baike ito kama arabu di arenga Mkomori. Uhunroma na bidi mabe shapo. Uwandu wa mkowo na ukaya waudu wa merite. Sha Mkomori ya buwa hazi uwakaja merite. Subhanallah. Karikara viranzana na benzana. Dami mituramu haina Mkomori ya buwa hazi Faransa. Mituramu mumhimilia.
Haina ulona hazira waduka huzo kando, la waduka huzo nguo, la mdulona restaurant, la mdulona miufanya, miwenda tifanya mesaji, tioniso wa komoro. Yede heli ya roho njema. Yede heli ya uhimiliana. Hauka mkomori diabulie mwanyanya ya roho. Ya mwonesa ukaya jesufir de toa. Shambakisha na roho za shuma, na roho za roho mbi. Ulu ya wankuraje darkawi, ya renga wa komoro wafanyo hazi, waliwa ondo. Et je le répète, waliwa ondo. Gam répète, waliwa ondo. Plus de 15 personnes wafanyo hazi haruma. Ye magazi d'alimentation, ye darkawi. Nana, ye waiwa mkaidi. Nana harmeli di resto. Narikela di swa komori. Garduti narma bien. Heni manede amu. Rujo wona komantari fantom. Ta droa. Ukurije nshu waja wahala wamebala njajibi wa. Unjio panu pare mru. Shahu ujajwa mekaya vala ilati ya mkomori. Ilati ya hao ya latif. Subhanallah. Keli roho ya shuma. Keli roho mbi. Depuis décennies et décennies, où nous ferons ça, même à toi, Zungu, n'est-ce qu'à la zéro d'une, kabati mriaboua, reste à volonté, kabati aboua. Personne, badi des machines, wabilinda wawa komor, kamjiwanda hukana baraka. De wanada mwajao yabo wenjitsu wa komori, wajoni, wazungu wajao lesha shi komori. Et c'est Kabila zon si pianga si jan zohou la. Et chau la chache komo dan mweni di resto. A la fuba anda ilangi obala. Ye komo ringe vumbulo. Kam tu himidia. Kaganda boulevard national. Et adresse 358 boulevard national. Rende bangabo resto a volonté. Hale no kaya ye resto a volonté. Yo ya hema chinois. Abasa yambangabo resto a volonté. Komo rien. C'est quelque chose pour la communauté. C'est quelque chose pour la communauté, pour notre communauté. Parce que chinois de Adokaya, Abasangabo wa Komori wa bo resto la volonté. Kamja ona Kabila ngwa jina bo resto a volonté. Sauf nous et les chinois. Ya Latif, subhanallah. Kadikara dibo wa Komori ba indema na Mwenyezi Mungu ya ripuliara isimui. Yaji ya pini ses esprits fantômes mlonizo olio ya uhimidia rimobele dua darka wi yo heda hata haina samdi yo bala makamyo watula ze nrovi watula ze korsu ha deplasa hende nisi hende sa hili shwa lonis hende lion hende sa hili shwa lo lion c'est vraiment c'est un enfant béni izo zonti piyangu deplase ha jaza ha fanya stok ha bala hende nisi hende hangali wa lonis ha wahuliza. Est-ce que Komori, oui figo, bua Komori, ndongo hundo le courage, nero hombi, ya jia domenye manyanya, ya bua hazi, ya himilia, ya utowo shomeri, haukaya mru ya renga wana kumena watsanu, plus, ya wa Komori wafanyo hazi, harumwe magazene li diya heli diresto, ikabili lambe chapo, izo dizo lanza wana demonsi pia wafanye, izo dizo lanza waina mkomori ya juhi ya reveye. Rititon hatikale tumula hatu wanda basi. Sha mkomori ngunuli yongo jujo ubwe hazi. Sha tso kanti jumaro hombi. Garambia nywa heze komantere mbi. Neze mesaje mbi mzifanya wa. Nefie vu pasko on pepa vu lese. Yabonga mjo menyele wa komori wenji walo na fami. Warengwa hazi ni wahunla umaesha. Wahushindu wangalazi fami za hao. Gamwa menyele ya wevya hao. Gamle de senan mabie. Ya bonye ni gamanzo menye lo wana wa Komori. Kumena watanu. Kumena warandaru.
warengwa hazini, wafanyo hazi yabo, wangalia uze famizao, utuka wende wa dungu mhindi, haungwa fanyo hazi ya mdumbwa jina, ya wadelanjo ya watabishao, shangwa oyabo, mwa udona maneda mumkomori, waruhonje madene mrumshe, mjwa ukaya, darka wine mrumshe hae, nyezi mgwa wanika roho mkuu, na hikma na taufiki, wabu wa hazi wa komori, mgwa oyabo mgwa fanyo hazi, wa komori waruvu, kamjaona mjeni, finalima mbekisha na rohombi. Bekisha na rohombi. Na mkira dhondo hukana beraka. Na likiwa nadama uhimiliana. Likiwa nadama ushangiliana. Lewa muhimidi yebo mwisho komorio vumbulo. Vomwisho komorio vumbulo. Ukaya angabo resto a volonte komorio. Wanjia su l'internet. Wanjia google. Huklike. Gojone lidi resto. Mwone ze ani. Mwone ze zekorne ze etwali. Zahu anadama wanjima etranji wajayabo. Wa emeo. Nyezi mgu narengese zero. Shazi njo kwanza niambie darka wine mrumisha hae. Imana mawasu ili mabueli diresto. Dabo mabu wa ye magaze alimantasya. Nyezi mgu haka umjalia ni mbu na yasa ya. He zero hu mnyezi mgu yambani. Zero hu njimamloni izu da wine mrumisha hae. Banda izu mfanya mbalia na hakweli. Haini mataha wakumoru nguwa juwa hulu. Nana ngambewe mesaja haina mkomor. Ikawa ulohu nu Marseille. Ritsuone nzuro hohenda rafaidishe mana mkomor. Darkawi habwe magazia alimentation. Kabati shilio harume marabu shitio kwa Darkawi. Ale. Achete. Omwogo hafa nguo yabo. Yemafuria panga oyabo. Yemajimbi nga oyabo. Yentsuhole ngyo yabo. Yengrovi ngyo yabo. Yemihogo ngyo yabo. Haini shomjoka ushita hangisho ba Darkawi. Ale encourage ce jeune. Ale. Faire tout pour que ce jeune y a amélioré y a wasuli hule vous m'yez mga djouma suli chahule hero vous m'yez mgu yamba y a renga wana wakumuru watemizi kumena watanu wafanyo haziyabo waliwa walo tranquille chahuhima haro humbi naruhu zankutu oui Ahmad Abenchek yoro humbi cha eya umba fataha fataha wanua zungua. Nyezi mungu hawa proteje zero hoza hao gazanzanao wabuwa ye resto ye magaze alimentation sa fait 3 ans nyezi mungu hawa jawa bulia na rohon kuu hawka haini ya haja ya une investissement ya fanisha armeli di resto gombo pite mashallah mashallah mkumorino ya jorenge riski darka uyarenga. Yerohombi warumili wabo Abdu Saidi wanada mungu ambao ukaya ilati ya hae vale ila ya muhindi ila ya Afrika ila ya mzungu uliohwele wa ukai mwana mkomori mjanasne mwana mkomori mleo narihimidi yabu mwana mkomori ya buwahaz ikao mimi wa usikura heja kabwe magaze alimentation yaka antravo hanipara mimi tende tiwono ya hazefanyo mwoni iletela antrende vrema yaka usufre juma usupaswa nyipandu na wandwa hazi ya warenga waka upaswa nyipandu kejetela surplas. Leo mnyezi mgu ambari kisha dene mrumisha hae. Wosuki afuka ubwe nyo ya kaunogure ye magazin. Jetela. Wosuki kaunogure ye li diresto. Jetela. Daka unifami ya hae. Ne mrumisha hae nefami kamjauna hata mjeni ya kayabo. Majudu hambe magazin ila. Wala ila ilati ya hao. Nina rohombi. Na mwleo kamkomoli. Ye mjana sile mkomoli mleo. Ye roho da mnyezi mgu ya nika Darkawi. Tide roho mnyezi mgu ya mnika ni nyuwasai. Sine roho mnyezi mgu ya mnikani. Na roho mnyezi mgu. Yari jene roho ya darka wine mrumshe. Nana ze kuplu zilo hunu. Wakesu de simante kole. Ili ze nongoza hao ziperse. Ili ze nongoza hao ziwasuli. C'est ça ce qu'on a besoin. Yeka darka wina lidia. Wawasuli aswe stada. Paske ha mnyezi mgu gwanzanao ha mahaba. Kabatu tata zomanyanya. Chwa beliana zero. C'est normal mnyezi mgu wasuli shivara. Shamrungu wano kaya wana kumena watanu wakumuru warungu wafanyo hazi harma ya entreprise ya Darkawi ne mrumisha hae watubu hawanada muanzu wa menye
Atsubha wanade mwanzu amenye. Subhanallah. Dia latif. Ye mkomorim jana naskede mkomorim leo. Si majale on a réveillé, ou si mufuni ufanya unu faransa, ze plonger ufanya on, hani mwakanimbaru kwamba plonger. Jeri rume wari ruma on. Warabu wanga wajaw ya bujo tsahaz. Warabu wanga wajaw, oni dire stojo depose seve. Ne darka wia warenge. Watukov, yo heri. Oui, procureur. Yo heri. Shababu he wanadamu, haribala mwanzo amenye resto ya hae, iyo tsi ya hae, iyo ya muhindi, iyo ya marabu, iyo tsi ya hao, mwanzo manipile wa komori. Yengu manipile wa komori ya renge wana wa komori wa ruvu wa fanya wa haziyabu. Depuis le commencement, avant qu'il a ouvert ce magasin, il y a qu'un travaux. C'est moi qui étais là avec. Il m'a invité, il m'a parlé, il m'a appelé. Je suis rentré de Sanga, les travaux ya fanyao. Je parlais beaucoup avec Darkawi. Hanabia manzun djani bou haziban alimentation. Ils ont senti pia à Perse. Hero mnyezi mguyamba, ne mahabe mnyezi mguyamba. Gassina besoin, ya ho wadzadzahak. Mlone mazama, mlohunu, ya andana mila. Mkwe darmaze shuhuli, ye mastari. Na nyonyo tipia, na mdunga nenyu wadzadzahak. Zadze mje mwankuraje manam komori. Yabwe hazinu. Yali diresto mwonese makarboshu. Nanzaze rambia ukaya. Nide wenye ule labu wazadze. Gamrongozo ye mazama. Yaluhunu Marseille. Pia ya heze nikumbi. Wazadza hatu. Mumlone mazama. Ye mastari. Neziwa unyoti pia. Na mje mshangilie manam komori. Mshangilie Darkawi. Mmanene mandui. Mje. Harma yali diresto, mje mumhimili ya 100%, mwanesi ya ukaya, bala wa mkwensu hanyu ni wazadze, mkwenda harma za shuhuli mbala za mili elu na za 500 euro, hahoda mahimili ya ne, gamja uhimili ya mwana mkomoli, ya nzu ya basa uwe ya buwe mato, uwa na mazai kaudu mazari mwetinu, gasina bezo hanyu ni wazadza hatu, mkwenda harma za shuhuli, mkwenda harma za nikumbi, mkwenda uvaye sahari na subaia, mkwenda wana hanyu, mje mshangilie, uwa na wakomoli wafanyu hazi, Harmeli diresto ni wadzadza hatu. Mje shishama, mje mle, mshangire mwanesi ya ukaya. Vanuti ukumbi bahi, shazo muhimilia umana mkomoli ya avans. Nyezi mujol nika khatima njema. Yari nike musumema, yari jali ibahati ya Darkawi na Lidia. E je le repete. Yari jali ibahati ya Darkawi na Lidia. Y adresse 358 Boulevard National. 13003 Marseille. Nyezi mwana mtukuze. Manam Komori, Yabwa Hazimbili. Merci beaucoup Abdou Saïd. Manam Komori d'envoyer les étoiles. Manam Komori, Yabwa Hazimbili, Yabwa Magazin Alimentation, Yabwa Yelidi Resto, Yarenga wa Komori, Wafanyo Haziyabo. Haini mdua hundu riviki ya hae. Ha hundu ye kuti ya hae. Haini mdua shinda saidi famia hae. Uwe wandu mwombe ladua. Uwe wandu wajina wadungabu wake hamanda ye. Bahibu Darkawi, Kamakini. Bae mala wa wasulibanu. We mnyezi mgu ya huwasulisha. Haukaya hubuwa imagaze alimentasyo. Mnyezi mgu hajalia hubuwa ne magaze ya saya. Utika netambu. Haukaya zehanyo ane masahiru. Nezehanyo ambi. Zahuwa nadamu wapeo kapatu jo huona. Haukaya wa wawarenga ufanyu hazidao nao ze swala waswali yo ne zedua waziombao gazi huwasili yo haukaya ngosove wanadamu wenji ikao kwa tina rugoza hao na uhuwarenge uwanike maesha ngu wasaidio ngu wajailio zinji mnyezi mwa ubarikisha usikane hata haja paski haina mkomoli eroho ya hae ilo tranquili wallahi na mnyezi mungu gujumumbeladu Oui, vous pouvez trouver le resto sur Google. Écrit Lidi Resto. Nyezimuna nike khatimanjima yar nike mwisumwema. Uwo mnyezimu ya mtuku zakaba na ushudu hammenye. Darkawi mnyezimu hamnika hikma na taufik. Na mahaba na nyanzu dene mrumshahai. Wabilia na hakwili. Wabeliana hamahaba, mnyezi mga wasulisha. Inti hazia mwabeli di resto.
wakana salon de coiffure wadunga na hama habana nyanzo nyezi mga wabe hata wabua magazin d'alimentation keja hisa yavo hadi hawabe ha wabulia mnyezi mga jailia wabua yeli di resto warenki wanakuma mga fanyo hazi weye mnyezi mgude waproteje neze hanyo abizahe wanadamu wapeo shagaru mambio ni ya ukaya ni wajadza hatu mlohunu faransa waheze sahare neze subaia ni mkouba liye mazama mwendaru mazanyi kumbi ye mastari ni wasaya na mjire groupe mje harme lidi resto mje mle mshangile mwana mkomori mwonesi ya ukaya zinu darka uyabua leo yafanya o hajuhanza haina mwana mkomori yabue wenji walo pari wafanyo ze mesaj ya ukaya darka wii nso pari jobwe resto hamandiyo nso lyo jobwe resto hamandiyo nso nisi jobwe resto hamandiyo waudemare kuonesa ona ya ukaya ye lidi resto darka wine mrumshe gwanzo wa heze komori juu gwanzo wa tsonga komori gevumbulao haukaya kaudovu mbule le resto à volonté en France ha so so Marseille ya machinois avase comme ringe pepe yao na liki wanada muhanzana litiki wanada mawiyengana na uremana ne zero hombi hakaro hombi keza ya lulu wo mnyezi mgwa mtukuza kabana mrushido hamenye ye exemplaire na ikaye de ukaya tsoi darkawi habua magasin d'alimentation ça fait 3 ans tsoi mnyezi mgwa jaham jailia ha investi se beaucoup d'argent habu eli di resto wa komori wonji do alu abwa pihosha shikomoro chapeau Darkawi, kama kiniba o wanada mwalo wajualo wano ze commentaires zilo TikTok ze commentaires zilo Facebook wanada mwonti piangwa humbila uduwa ya wole di tsobila wanada mwapio karna uona haukai roho mnyezi mgu ya huba hauba roho ya hanzwa kumoro nti pia ili usomese uonese ukema na mkomori timpaka kejuma usufre na utabiha na urumanai shaheni adaki yarumishihe maudu ya jajirume izondi zwa kawonesu wa kumoro. Bravo et chapeau. Mnyezi mgujo upuane matumai ya huwa na demu apiu. Hata mpakade ya bo. Boom. Vule kalboshi. Méfiez-vous parce que on peut pas vous laisser tranquille. Woyabu ehazi ibidi mumambele duwa. Mwambi ukaya mnyezi mguna wenjeze. Yahu tukuze. Yahu darikishe. Bahurenge wana wakomori wenji. Walo na fami. Iho komori. Ngwa lao. Ngwa nao. Hasibabu darka wibanda hawarenge hazini. Hata mpakade ya bo. Boom. Na majisuke ni mkozao. Shazenje mangarju uzamba. Garju uzishangilia. Haukaya. Ye mkomori bidili himiliane. Hawema. Sharksi himiliane hashar. Eske izo nizo manzao. Zinu nizo mwanao. Subhanallah. Nyezi muna rupone shari. Shahu wanada mwalu na zero hozabwe. Ne zero hozashuma. Hata mpaka de abo. Na mwende mwane fumbu. Nyimlu na zero hobi. Shaka mnao subuti. Mfanye komateri abasa. Ili mwane sokaga mkozao zero hozahanyu. Wakati kao Lidia na Darkawi mnyezi mwa watukuza mwa hezo hajujanyola nana gari mwambioni tena gujordi ya buwe pari gujordi ya buwe lio gujordi ya buwe nisi haukaya mnyezi mwa hero mnyezi mwa mba gumbu liwe zinji na zinji hata mpaka de yabo waheze roho za shuma na wende wanwe fumbu wajisulaje shaka na uba mdu nafasi ya ujuhanze ya menye mkomori ya buwanzu ya buwa wanyanya wa komori mato hata mpaka de yabo boom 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 merci beaucoup.